chakula kipo. Ile njaa ambayo chakula hauna. Waliabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Hapa amana njaa inabana sambamba. Tashawe. Alladhi at'amahum min ju'in. Ili amani patikane kwanza anawapa nini? Kaondolea njaa kwanza. Na watu wadhila njaa, hofu inaondoka. Ndio maana amani kutana. Ndio maana hata viongozi, watu wote wanaokuja kuongoza maeneo mbalimbali, huwa ili kuwaletea watu riziki, maendeleo, mambo ya ili kuona kwamba ile ndio lengo la maendeleo. Ukiona jenga barabara, watu wengi barabara haina faida, ina faida kwenye riziki. Yule mtu alilima parachichi kule Morogoro si wapi Iringa kule. Anataka kesho alfajiri ifike Kariakoo. Kama barabara hakuna anaelekaje kwa punda mwezi mmoja na wazee njiani. Kwa hiyo ukiona barabara inakuja ni riziki ile. Sio barabara ni riziki. Mashaallah. Ile barabara inavyojengwa ni riziki. Ndio inawarahisishia watu kupata maendeleo kwa haraka na kuwaondoshia watu njiani. Vile vitu kwa mfano kuna kitu kinaitwa perishable goods. Vinaharibika haraka. Nyanya, parachichi, sijui nini. Ukikaa siku moja ya pili vinaharibika. Sasa kama barabara kufikisha haraka Kariakoo au mahakama ya ndizi au Ilala au wapi. Kwa hiyo kuna vitu vingine unaweza kusema maendeleo nini ukashindwa kuelewa. Hapa maendeleo ni biashara ndio inapa riziki, sio barabara sheria. Lakini barabara imekuwa nyenzo ili upate hela haraka, utoe mzigo wako Iringa na kesho alfajiri huko Kariakoo, kesho kutwa alfajiri huko tena Iringa tena. Masashi nane ushakuja usharudi. Hapa riziki inapatikana kupitia barabara. Leo umetupa darasa kwamba barabara kumbe ni riziki. Ni riziki. Allahu Akbar. Ni riziki ni kwa kupata ama matunda yako na pesa yako. Siko huko una pesa Kariakoo, matunda yako Iringa. Vina wanaji vitu viwili. Barabara. Kwa umesababisha wewe una matunda, wewe una pesa. Ka exchange unachukua mpunga wako unaweka unakwenda kucheza ngoma. Unachukua nini? Mpunga. Tutaje majina mazuri unayopenda mpunga. Unajua shekhe basi ukiongea na Tanzania sasa hivi wakati mwingine uongee kwa lugha yao. Ndio. Mtume anasema khatibun nasa bihasabi uquli. Yaani maana sasa hivi kuna baadhi ya msamiati ukiongea na wanakuelewa. Wanakuelewa. Mimi sio yako chao huyo. Hey, sasa ndio hivyo maneno yake. Lakini ndio ila kuelewa hivi chama chetu. Imagine sio tu. Ndio sisi au kashfa. Kashfa. Lakini kama maneno mengine kama kimpunga, njuruku, basi tunaelewana vizuri, si ndio? Kwa hiyo raha sana leo. Tunasema amani ndio namfanya yule mkulima atoke kule Iringa alfajiri afike hapa mwage mzigo na alfajiri huyo aondoke arudi wapi? Iringa. Hapa njiani hakuna tatizo unapata. Pancha imeharibika katikati ya pori pale la Mikumi, anatengeneza pancha yake na maiza anaondoka, hana shida. Hiyo amani inaletwa na watu. Watu ndio nyie na wengine unaosikiliza. Mashaallah. Amani sio kiumbe kinakuja chenyewe hivi. Ndio maana hata yule bwana mkubwa alianza kusema kwamba amani kwanza. Sasa amani inakwenda katika mgawanyiko sasa. Amani ya kwanza ni amani ya nafsi. Mgawanyiko wa amani. Mtaona amani siku sehemu ngapi? Hata ndoa yako kuna sehemu amani inakosekana. Amani ya ndoa ipo. Amani ya kwanza ni amani ya nafsi ambayo mtu anahofia usalama wake. Kuuliwa au kudhuriwa mwili wake. Hii ndio amani kubwa imemiliki amani zote zilizofuatia. Amani ya kwanza ni amani ya mwili, nafsi, kudhurika au kuuliwa. Sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amedhibiti hiyo mapema kabisa kwamba watu wasidhuriwe. Katika sura Al-Maida, mashaallah, ukisoma utakuta aya inasema hivi: Wakatabna ala bani Israili annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fakannama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaaha fakannama ahya an-nasa jami'a. Hapa angalieni majazi ya Qur'an. Hapa kuna majazi. Anayehuwa ni Mwenyezi Mungu, anayetoa uhai ni Mwenyezi Mungu, lakini hapa ameambiwa mtu.
kwamba kama sababu ya uhai au sababu ya mauti mtu, lakini mwenye kukamilisha jambo lile ni Allah tabaraka taala. Allah anasema mtu yoyote atakayesababisha kufa kwa mtu mwingine bila kuwa na sababu. Sasa kumbe kuna kifo kinaruhusiwa wewe uuliwe kwa sababu maalum. Mungu amesema bi ghairi nafsin, kama wewe kama huyo mtu aliouliwa hajauliwa na mamlaka halali zinazofaa kumuua yeye baada ya kuua mwingine, au fasadi fil ardhi, au akafanya uharibifu katika ardhi, ndio unasema kuvunja amani. Wewe umeharibu madaraja, umeharibu hospitali, umeharibu nini, madhara yake na dhambi zake, faka annama qatala an-nasa jami'a, ni kama umeua watu wote, unapata dhambi au madhara ya dhambi za kuua dunia nzima.